Wapi vigelegele jamani? Wapi vigelegele jamani? Tukimkaribisha mheshimiwa rais. Wapi vigelegele? Karibu mheshimiwa rais. Hivi sasa mkuu wa gwaride akiwa anakuja kumuomba mheshimiwa rais aweze kukagua gwaride. Kwa heshima tuliona viti, tunaweza keti tafadhali.
ya maafisa watarajio waliofanya bora zaidi kwenye mafunzo yao wataweza kuja mbele yako mheshimiwa rais kwa minajili ya kuweza kutuzwa chambilecho wasemi wa mithili ya jadi chanda chema huvikwa pete. Best all-rounder male recruit, number 123759, recruit police constable, Eric Kavala from Green Company. Best all-rounder female recruit, number 123666, recruit police constable woman, Dorcas Chemngeno from Red Company. Best all-round academic recruit, number 123112, recruit police constable, James Mwathi from Blue Company. Course best shot, number 122811, recruit police constable Leonard Maritim, who scored 49 out of 50 points from Yellow Company. Na mheshimiwa rais, huyu ndiye afisa mtarajiwa aliyefanya bora zaidi kwenye masuala ya ulengaji shabaha. Mwanzo kabisa ataweza kutundikwa ile beji ya mlengaji shabaha hodari, hali maarufu the marksman's badge. Kisha ikimridhia mheshimiwa rais ateza kumtunuku afisa huyu mtarajiwa. Asante sana mheshimiwa rais kwa kuweza kukubali kuwatuza maafisa hawa waliofanya bora zaidi kwenye mafunzo yao. Ama kweli sisi tunasema shukran.
kuruka mwendo ukiwa ni pole pole mbele ya gwaride ni bendi zetu za mseto bendi za huduma ya kitaifa ya polisi zikishirikisha bendi kuu ambayo ni bendi ya ulinzi na msafara wa rais kwa chini ya uongozi wake mkurugenzi mkuu wa muziki akiwa ni bwana Samuel Yohana Uambura mliki wa tuzo la OGW akiwa ni msaidizi wa inspector general bendi ya kikosi cha GSU iko chini ya uongozi wake chief inspector Ramuel Birengo wa Masika. Bendi hizi mheshimiwa rais siku ya leo ziko chini ya uongozi wake naibu mkurugenzi wa muziki kwenye bendi kuu ambaye ni bwana Felix Mrashui akiwa ni mratibu mwandamizi senior drum major akiwa ni sergeant James Murage akisaidiwa na corporal Paulo Elim corporal Halima Molu corporal Geoffrey Bent pamoja na constable Evans Maniki miliki wa ngoma kubwa ni sergeant James sergeant Richard Moya akiwa naye constable Peter Hamala